Hamasa hoye! Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan, umeanza ziara yako katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Ilala, nyinyi ni noma sana. Nyomi ya kutosha, vaibu ya kutosha, piga makofi mengi sana kwa mgombea wetu wa kiti cha urais. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, jana nilisema na hapa niendelee kusema, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa dhati ya moyo niendelee kukushukuru, moja, kwa kuniamini niweze kukusaidia katika eneo hili la maji. Lakini jambo la pili ni uwezeshaji na mapinduzi na mageuzi ambao umeyafanya katika sekta ya maji. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, uliponipa dhamana kwa waziri wa maji, nilijipa jukumu la kupita maeneo mbalimbali kuona hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam. Na hapa naomba niwe mkweli, kwa sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Katika ziara zangu ambazo nilizozifanya, nilipofika hapa Segerea, mgombea wa kiti cha urais, hali ilikuwa mbaya sana. Changamoto yao ni maji. Ukienda Kivule, ukienda Ukonga, changamoto yao kubwa ilikuwa maji mpaka kule Kibamba na Ubungo yake. Mheshimiwa mbunge dada yangu Bona Kalua alikalia kooni wizara ya maji, Mheshimiwa Jerry Silaa, juu ya upatikanaji wa maji katika haya maeneo. Profesa Kitila Mkumbo pamoja alikuwa katibu mkuu wa wizara ya maji, lakini kasema hapatoshi, lazima tupeleke maji. Jimbo hili la Segerea, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, nimeshakuja zaidi ya mara 5 kuja kupambana na kushughulika na changamoto ya maji, kwa sababu kiti kilikuwa hakikaliki. Kenda Bonyokwa hali ni mbaya, ukenda Kifuru hali ni mbaya, Kinyerezi hali ni mbaya, maeneo Ulongoni hali ni mbaya. Lakini nataka niseme, baada ya ziki sio ziki faraja. Faraja yetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais kwa maamuzi yako na uthubutu ambao umeufanya wa kutoa zaidi ya bilioni 37 na kujenga tanki kubwa la Bangulo zaidi ya milioni 9 kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji katika haya maeneo. Hivi nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Huwa najiuliza wakati mwingine, hali ingekuwaje leo kama Daktari Samia Suluhu Hassan asingefanya maamuzi ya ujenzi wa tanki kubwa hili la Bangulo. Kazi ambayo iliyokuwepo sasa ni kuendelea kuhakikisha tunawaunganishia wananchi maji wa Segerea, Ukonga pamoja na Kivule waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Na hapa nina salamu zenu ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amezonipa tangu kipindi ambacho nikiwa waziri wa maji. Anatambua kabisa tanki la Bangulo limekamilika. Wananchi wa Segerea wameteseka kwa muda mrefu. Wananchi wa Kivule wameteseka kwa muda mrefu. Wananchi wa Ukonga wameteseka kwa muda mrefu. Maelekezo ambayo ametoa, mwananchi wa Segerea, mwananchi wa Ukonga, mwananchi wa Kivule, nenda kwa meneja wa DAWASA. Hata kama una hela ya kulipia maji, utaunganishiwa maji, utalipa kidogo kidogo kwenye bili yako.
Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tunacho chanzo, hatuna kisingizio. Na meneja yeyote akikuzingua, piga simu, tutazinguana, biashara imeisha asubuhi mapema. CCM oye! CCM safi! Jambo la pili ambalo ametupa Daktari Samia Suluhu Hassan ni haki ya mwananchi kupata maji, lakini mwananchi ana wajibu naye wa kulipia bili la maji. Jambo linalomchukiza, linalomuumiza kuona mwananchi anabambikiziwa bili za maji, hakikubaliki hata kidogo. Nataka niwaambie wasoma mita, masuala ya kumbambikizia mwananchi bili ya maji, hizo zilipendwa. Daktari Samia Suluhu Hassan, maelekezo ambayo ametoa kwa DAWASA, maelekezo ambayo ametoa kwa Wizara ya Maji, sasa hivi tunakwenda kwenye luku ya maji. Unalipa 5,000 unapata maji yako 5,000. Cheze ya mama, piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, jiji la Dar es Salaam mahitaji yake ya maji ni lita milioni 684. Uzalishaji wa maji kwa sasa DAWASA ni lita milioni 534. Tunajua mahitaji hapo ni mengi, mengine miji ipo pembezoni. Wakati mwingine unakuta maji wanapata machache. Ukimuuliza mhandisi anasema kwa sababu ya pressure. Nataka niwaambie, kama pressure au pressure dawa yake imepatikana, Daktari Samia Suluhu Hassan ananunua pampu 8 bilioni 16 kuhakikisha maeneo yote yanapata huduma maji. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, unaweza ukajiuliza kama lita milioni 534 zinazalishwa, hivi hizi lita za maji kwa siku hizi milioni 534 zinapotea wapi? Manake hizi ni maji taka. Umetuelekeza Wizara ya Maji, jiji la Dar es Salaam unataka jiji liwe la staha, jiji la watu wa staarabu, ni jiji la kibiashara. Umetupa bilioni 200. Tumeanza kazi sasa ya ujenzi wa mradi wa maji taka kwa Mheshimiwa Zungu. Piga makofi mengi sana. Ukienda maeneo Mbezi Beach, tuna mradi wa bilioni 150, upo hatua za mwisho. Lakini sasa tunajipanga kwenda maeneo ya Kurasini, ili maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam twende tukawekeze katika mfumo wa maji taka. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho, ndugu zangu wanasegelea, wanaukonga na wanakivule, ndugu yetu kisa cha Yohana aliwahi kusema, aliwatuma wafuasi wake wende wakamtizamie Masihi ndiye au wamtizamie mwingine. Wakati wafuasi wake wanakwenda kumtizamia Masihi, wengine walikuwa viwete, wengine walikuwa viziwi, wengine walikuwa hawaoni, lakini walipofika kwa Masihi walipona. Wakati wanakuja kwenda kumwona Yohana, anawauliza wamtumainia mwingine au yupi? Wakasema hakuna mtu wa kumtumainia mwingine, wa kutukumainia ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wanasegelea, ndugu zangu wanaukonga, ndugu zangu wanakivule, wakati mnateseka juu ya adha ya maji, hakuna chama kingine kilichokuja kutatua hata kuchimba kisima. Wakati mna matatizo haya yote, hakuna mgombea mwingine yoyote ambaye amekuja kuchimba hata hand pump. Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye aliyetoa bilioni 37 kujenga Bangulo ili mwende mkapate kutatua changamoto ya maji. Hivi nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? CCM oye! Wema unalipwa kwa wema. Tarehe 29 twendeni tukamlipe wema Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumpigia kula za kutosha. Tarehe 29 twendeni tukawapigia wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri wazozifanya. Tarehe 29 twendeni tukapige kwa madiwani wengi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hao ndio matumaini ya